Bwana Yesu. Seigneur Jésus. Eh Bwana Yesu. Seigneur Jésus. Naiweka roho yangu. Je mets mon esprit. Mikononi mwako. Sur ta main. Naweka mwili wangu. Je mets mon corps. Mikononi mwako. Sur ta main. Naiweka nafsi yangu. Je mets mon âme. Eh Bwana Yesu. Seigneur Jésus. Usizikumbuke dhambi zangu. Ne te souviens pas de mes péchés. Usizikumbuke hatia zangu. Ne te souviens pas de mes péchés. Mahali popote. Partout. Nilipo kutenda dhambi. Là où j'ai péché. Nisamehe eh Bwana. Pardonne-moi, Seigneur. Nihurumie, eh, Bwana. Ayez pitié de moi. Nitakase, eh, Bwana. Sanctifie-moi, Seigneur. Weka mbali uovu wangu. Pardonne-moi. Kama vile mashariki. Comme ilivyo mbali na mangaribi. Qui est loin avec the west. Sijihesabi haki kwako. Eh, Bwana Yesu. Seigneur Jesus. Nisaidie sahi. Kuanzia sasa. Nina kataa. Kila roho ya upinzani ninakataa. Kila roho ya kipepo. Kila roho kutoka kuzimu. Kutoka baharini. Kutoka wachawi. Inayonifuatilia. Enyi roho chafu. Enyi wachawi. Enyi majini, changanyikiweni sasa. Niachieni haraka. Niachieni haraka. Niachieni haraka. Niachieni haraka. Niachieni haraka. Leo amniwezi. Leo ni siku yenu ya kufa. Leo amniwezi. Leo ni siku yenu ya kufa. Niachie! Niachie! Niachie haraka. Ewe mchawi. Uneni angalia saa hii kupitia vifaa vyako mbalimbali vya kiroho. Ewe mchawi, uneni angalia saa hii kupitia maji yaliyowekwa kwenye sifuria. Ewe mchawi, uneni angalia saa hii na kuyafuatilia maisha yangu kupitia kioo, kupitia grasi. Yayuka haraka. Toweka haraka. Yayuka haraka. Niachie haraka. Niachie haraka. Ewe mchawi uliyeshikilia damu yangu, uliyeshikilia damu yangu, achie haraka. Achie haraka. Ewe mchawi uliyeshikilia nywele zangu, uliyeshikilia nguo zangu za ndani zilizopotea kwa miaka mingi, achia haraka kwa jina la Yesu. Achia haraka kwa damu ya Yesu. Ewe mchawi uliyeshikilia kitovu changu, uliyeshikilia kitovu changu, achia haraka. Achia haraka. Achia haraka. Achia haraka. Enyi majini, jini maiti, jini maiti, jini kiwete, niache, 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 niache. Fumba macho, maana yake ingia katika roho. Ingia katika roho. Tumeanza kuwaua adui zako. Haya sio maombi ya kuwafukuza, ni kuwaua. Leo tunaua. Sema ewe adui sikia. Ewe adui sikia. Ninaungana sasa na nabii Suguye kuharibu kazi zako, kuua uwepo wako. Leo. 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 Teketea. Teketea, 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 teketea. Kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Omba, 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 omba. Teketeza, omba. Teketeza adui. Teketeza adui.
kukata. Hawa waliofunga maisha yako, leo hautawaona tena leo. Hawa waliozuia maisha yako, waliokufanya usizae, waliozuia miradi yako, huduma yako, leo hautawaona tena. Piga moto. Ua. Ua. Leo na ua leo. Leo na ua. Nisikilize. Nisikilize kwa makini. Bwana hakuwaonea huruma adui wa wanawe waliowatesa kwa miaka mingi. Wewe ni nani uonee huruma? Wewe ni nani umuonee huruma anayekutesa? Anayesema lazima ufirisike. Anayesema lazima ufe. Anayesema lazima wewe usiolewe usioe. Nani umuonee huruma? Huyo anayesema hutazaa. Huyo anayesema huyo mke, huyo mume hutakaa naye. Unataka kuwa wa ajabu. Kwa nini umuonee huruma wakati Mungu leo anataka wateketeze baharini adui zako? Sema wewe adui sikia. Ewe adui sikia. Imeandikwa. Imeandikwa. Kitabu cha Isaya. Hakuna silaha itakayofanikiwa juu yangu. Na kila ulimi utakaoinuka juu yangu nitahukumu ya kuwa ni mkosa. Sasa ewe adui, teketea. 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 Ewe uchawi, ewe mchawi, enyi majini, enyi maruani, teketea. Shika moto. Shika moto. Achia mwili wangu. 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 Shika moto. Shika moto. Shika moto. Shika moto. Unguza, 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 unguza. Unguza, unguza, unguza. Unguza. Wanaenda. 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 Walioshika tumbo lako la kizazi. Walioshika tumbo lako la kizazi. Wanaenda. Hao wanaenda. Hao wanaenda. Walioshika afya yako. Wanaenda. Wanaangamia hao. Wanaenda. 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 Walio kuingizia ukimwi, walio kuingizia kansa, wanaenda. Wanaenda hao. Walio kuingizia ukimwi, hao wanaenda. Huo ukimwi unaenda. Hao wanaenda. Wanakuachia. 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 Ninaona Bwana anakupigania saa hii. Ninaona Bwana anakupigania. Anakupigania Bwana kinyume cha adui zako. Anakupigania Bwana kinyume cha adui zako. Sarababababota. Rimabababababota.
Rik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 
Father, we thank you. Look at your screen. Look, this is the work of God. Young girl vomiting the laser. This is grace. This is the power of the Holy Ghost. Watch. Watch. Sema kila kilicho salia ndani ya mwili wangu kitoke haraka. Toa haraka. Ewe uchawi. Toa. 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 Ewe uganga. Ewe ulozi. Toa. Toa haraka. Toa haraka. Toa haraka. Toa haraka. Ewe uchawi. Toa haraka. Toa haraka. Iwe ni ilizi. Ewe ilizi. Yayuka. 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 Iwe ni sindano. Iwe ni nyembe. Yayuka. Yayuka. Yayuka haraka. Yayuka haraka. Yayuka haraka. Yayuka. Ewe uchawi. Sikia sauti ya nabii. Sauti ya nabii ni sauti ya Yesu. Sauti ya nabii ni sauti ya Mungu. Niache haraka. Niache haraka. Niache haraka. Popote pale ulipofunga maisha yangu, achia. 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 Tumbo. Sema kila agano lililofanyika juu yangu katika haraka, katika haraka, yayuka haraka, haribika haraka, teketea, teketea haraka. Ewe agano, ewe agano, agano la kichawi, agano la kiganga, teketea haraka, teketea haraka, teketea haraka, teketea haraka, yayuka haraka, teketea, teketea haraka. Kila agano lililofanyika juu ya maisha yangu, agano la kitovu, agano la kitovu, ewe agano, toka, vunjika, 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 vunjika. Mungu ananiambia ushindi umeshakuja kwako sasa. Ah, ah. Nasema Mungu ananiambia ushindi umeshakuja kwako sasa. Nisikilize, nakwambia kama nabii wa Bwana, ushindi umeshakuja kwako sasa. Weka mikono yako juu. Thank you, Lord. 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 Thank you, Jesus. Thank you. Binti, simama juu. Simama. Njoo. Uko huru. Niangalie. Fungua macho yako. Fungua macho, niangalie mimi. Aya, niangalie. Uko huru, tulia. Tulia. Aya, niangalie, niangalie hapa. Niangalie hapa. Chukua ifuta. Futa macho. Unaitwa nani? Robert.
Bahati. Umetokea wapi Bahati? Tabata. Tabata. Una miaka mingapi? 17. 17. Unajua nini kimekutoka? Sijui. Haujui? Ndio. Shangilie Bwana. Bahati unasoma? Hapana, nimekuja kufanya kazi. Mwende kufanya kazi? Ndio. Unafanya kazi kwa mama nani? Mama Mombo. Una ulikuwa unaishi na nani kabla ya kuja? Wapi kule nyumbani? Naishi na mama mdogo. Wapi nyumbani kwenu? Singida. Singida sehemu gani? Ilamba. Ilamba. Ndio. Mama yako mzazi yuko wapi? Alifariki. Na baba mzazi? Baba simjui. Baba umjui? Ndio. Ulikuwa unasumbuliwa na nini huko nyuma? Vitu gani ulikuwa unavisikia mwilini mwako haviko sawa sawa? Wakati nasoma. Hebu tulia, tulia. Tulia afu ongee vizuri, tulia. Usilie, nyamaza. Nataka nikusikie vizuri. Ulikuwa unasikia nini mwilini mwako haviko sawa sawa? Tumbo mama nyonga linakata. Tumbo kama linakunyonga. Afu kuna mtu ananizuia nisiende kanisani. Kuna mtu alikuwa anakuzuia usiende kanisani? Ananijia usiku. Anakujia usiku? Na asubuhi. Anafananaje huyo mtu? Bibi wa kule Singida. Bibi wa Singida. Sema kila bibi ashike moto leo. Atakatee kwa jina la Yesu. Bibi wa kichawi. Teketea. Hebu nisikilize. Nisikilize vizuri. Nataka ukitoka hapa unisubiri, sawa eh? Unisubiri hapo, utaona watendakazi watakupatia sticker na maji bavuni mwa Yesu, sawa eh? Ndio. Alafu watu wa kamera watakuchukua, watakwenda kuongea nawe vizuri, sawa? Ndio. Haya. Umefunguliwa. Sema Bwana Yesu, asante kutuletea nabii Tanzania. Sema tena asante kutupatia zawadi ya nabii Tanzania. Tupe kumuelewa, tupe kukuelewa na wewe, ili maisha yetu yawe na faida, kwa jina la Yesu. Amen. Nisikilize. Wait, nisikilize. Nisikilize. Ninakutamkia uzima katika mwili wako kwa jina la Yesu. Kama anavyokitumia Bwana kinywa changu kubariki, kufungua watu na kulaani, laana iliyotumwa juu yako naifuta kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutamkia baraka kwenye maisha yako zikujilie kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka za fedha. Pokea baraka za mali. Pokea baraka za makampuni yenye faida. Pokea baraka za afya. Pokea baraka za watoto. Mahali popote wachawi walipokaa vikao kukuotea wakushambulie, leo vikao vyao viteketee, wafe kwa jina la Yesu. Nasema wafe kwa jina la Yesu. Damu iliyotoka na kiwembe hicho, kile kiwembe kingeweza kumdhuru yule mtoto, kingeweza kumkata kwenye koo hapa, lakini ile kilivyotoka na ile damu iliyotoka kwenye ndani ya mwili wake, ile damu ni ya shetani. Aliyekuwa anatoa ni shetani mwenyewe kwa nguvu ya prophet. Kwa hiyo hii maana yake nini? Maana yake nini? Adui zako wamekufa leo. Ninakutabilia usiye zaa ukazae. Ninakutabilia usiye kuwa na kazi ukapate kazi. Nakutabilia elimu yako iliyoshikiliwa ikaachiliwe. Nakutabilia ndoa yako iliyofungwa ikafunguliwe. Nakutabilia usioolewa ukaoe ukaolewe. Nakutabilia usiyekuwa na fedha ukawe na fedha za kutosha, ukawe tajiri milionea. Anayeshangilia mbele za Mungu wangu hapa ndiye anayepokea.
Nilikwambia waache wakufuatilie tu, leo wataona. Ninamshukuru Bwana amekuonyesha mwenyewe kwa macho yako. Sema asante Yesu kwa rehema zako nyingi. Sema asante Yesu kwa huruma zako nyingi. Ninajua historia ya maisha yangu imegeuzwa, imebadilika. Vyovyote iwavyo, wewe ni Mungu uliyetoa kiwembe ndani ya huyu binti na kumponya. Na mimi pia leo nimeponywa hivyo hivyo. Hata kama sijaanguka, hata kama sijaguswa, nimebarikiwa. Mimi ni mzima, mimi nimeinuliwa. Ya kale yamepita, sasa ni mapya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen.